Wapi makofi na muna hii? Shika namna hii, nataka tuimbe wote. Fepega tambaro. Hey, hey. Roho wa Mungu aliposhuka pale ndani hapakuwa salama. Watu walikuwa kama walevi. Watu walikuwa kama wenda wazimu kwa sababu Roho wa Mungu alishuka. Wacha niwaambie, ukikaa kanisa kama hili lenye vipawa kama hivi, alafu watu wamekombolewa. Unajua kuna kuokoka alafu kuna kukombolewa. Ninyi mmekombolewa. Mkisema sahi tunaruka kwa ajili ya Bwana, hauwezi kuangalia nguo yako nzuri. Kila kitu unatupa kule. Anabaki Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi. Ndio. Mhubiri hapa alisema Roho wa Mungu akiingia ndani, yani yeye akiingia ndani ndio utamwacha afanye. Atafanya anavyotaka. Akisema mtaimba mmelala chini mtalala.
Akisema mtaimba, mtaruka, mtaruka. Sio wewe, ila ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Mimi sijui Kinyarwanda ile ile nilikuwa nasikia. Maneno machache yanafanana na kule kwetu. Haleluya. Roho Mungu akiingia, usionage tunacheza, hata tunakuwa kama wenda wazimu. Ni vile unasikia nguvu ya Mungu. Lakini hapa naweza nikitoka barabarani, hata uniambie imba verse moja siwezi. Haleluya. Haleluya. Alafu Bishop, nilikwambia ile siku nimekuja hapa kwamba nikitoka hapa kuna kitu Mungu atanitendea. Amen. Na nikwambia, wacha nishuhudie ili kanisa lisikie. Bwana amenitendea jambo kubwa sana. Kubwa. Kampuni kubwa sana kutoka Marekani ilinitafuta. Siku nimetoka hapa kama siku tatu baadaye. Nikikwambia hapa nikija, wewe unaona umezoea kwenu. Mimi hapa nakuja kuna jambo langu kwa, kwa Bwana hapa. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Eh, kampuni ya muziki kubwa. Na inasimama na waimbaji, inajua Mungu. Wahubiriji wasipopelekwa. Sasa huyu mtoto wenu asiitishie tu hapa kwenye kona ile, wakisikia Frank kwenye kona hii, wakisikia huyu Musaboa yuko mwisho kwenye kona ile. Lakini tunataka watu wajue kwamba sisi ndio wale tunaishi kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. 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 Tunaelewana vizuri? Ndio kabisa. Na nilitoa ile ahadi yangu ya kufanya kazi moja na Frank na ninaitimiza hii wiki. Amen. Eh, itatimia. Si huwa mtoto wenu. Mpigieni yes. Makofi. Amen. Mimi sikukwambia unipigie mimi makofi, maana mimi nimeshaenda na ijua njia. Nataka upigie huyu makofi. Amen. Amen. Hallelujah. Na najua nikilifanya hili, Bishop unaongea mbele hii madhabahu, kuna jambo jingine Bwana atanifanyia. Hiyo ndo najua. Hallelujah. Mimi namwambia asikia unyewe wa Rwanda. Mungejuaga huyu anapendwa kiwango gani kule kwetu. Kweli Bishop siwezi amini. Wanampenda, wanatamani, tuna concert kubwa mwezi huu fulani nitakwambia. Wanasema yule kijana mpaka aje kwetu. Mpaka aje hapa. Yaani watu ndio wanaomba, hata sijasema. Ndio. Ukiwa na roho mbaya, hawezi saidia vijana hawa wadogo. Kwanza ukimwona anaimba vizuri kama wewe unakunja sura. Unakasirika kabisa, unakunja sura. Lakini lengo letu ni kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Amen. Sasa nikuulize, hata wewe ukikasirika, kwani kila mahali utaimba wewe? Kila mahali utaenda uimbe wewe? Wewe si ni mtu mmoja tu. Bwana anahitaji watenda kazi. Hallelujah, hallelujah. Na hii kanisa tunataka na waimbaji wengine waliobaki, kila mtu wasimame amwambie Mungu, na mimi Bwana, na mimi Bwana, na mimi, na mimi. Inawezekana Bishop, kweli? Tumeelewa wapendwa? Kweli. Alafu kazi yake ikitoka, tuone hapa mtu mmoja hajaingia kusubscribe wala haja like. Tena mwingine hapa utaingia utadislike. Lakini asiyewapenda wa kwao ni muuaji. Hafai kuliko hata mpagane asiyejua Mungu. Hallelujah. Unajua nayo saa ikifika inafikaga tu, hainaga kupinga. Imeshafika, ikifika imefika tu. Baba asante sana. Mimi ningekuwa naishi hili kanisa, mimi nadhani kama mimi ninavyofikiri mimi, ningeimba kuliko hivi ninavyoimba. Kwa sababu ya ile raha ninayoiona. Ukisikia kinanda kinaleta raha. Ukiona watu huku, waumini huku, watu wote wamefurahi. Kila mtu anaruka, anafurahi. Hakuna mwenye roho mbaya. Kanisa lingine nakwambia mtu ataimba, watakaga tu amemwangalia hivi. Amalize sisi tuondoke. Amalize tuombe tuondoke. Unaomba nini na moyoni mwako una roho mbaya? Hallelujah. Hallelujah. Lakini Bwana abariki. Ni sijaona mtu alikaa, kila mtu alikuwa anaruka, kila mtu anacheza, kila mtu. Mungu awabariki sana. Yeah.